Kwa jina naitwa mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu. Soma neno, amen. Fanya neno, amen. Na kufanya neno ni mbele, na neno ni Yesu. Daima mbele. Yuhami. Tanzania kwa Yesu. Inawezekana. Tanzania kwa Yesu. Inawezekana. Haleluya. Haya, kweli Tanzania kwa Yesu inawezekana. Na sio Tanzania tu, Afrika Mashariki kwa Yesu inawezekana. Afrika nzima kwa Yesu inawezekana. Na ulimwengu mzima kwa Yesu inawezekana. Haleluya. Sasa tulisema katika kipindi hiki chote cha kumalizia huu mwaka, huu mwezi wa 12, tunasisitizia matengenezo. Tunasisitizia nini? Matengenezo na mabadiliko. Na anayefanya hayo matengenezo ni wewe. Haleluya. Mungu atakusaidia tu, kwa sababu maandalizi ya moyo ni ya nani? Ni ya mwanadamu. Na mwanadamu ndio wewe na mimi. Hasa Mungu anatazama, je, uko tayari kubadilika? Anakubadilisha. Kuna vitu utapewa mpaka ubadilike. Kuna vitu utapewa mpaka ufanyiwe matengenezo. Kwa nini Mungu bado yuko kimya? Kwa nini Mungu bado yuko kimya? Why is God silent? Why is God silent? Kwa nini Mungu kanyamaza? Yaani kanyamaza nini? Ina maana hicho unachomuomba muda wote mbona akijafika? Hicho unachotaka kiondoke mbona akijaondoka? Na hicho unachokitarajia kwake Mungu akupe mbona bado hajakupa? Na wakati kwenye wokovu tulisema ni maisha kabisa ya mbinguni hapa hapa duniani. Yani. Kanisa maana yake mambo yaliyoko mbinguni yameletwa duniani. Kanisa maana yake nyingine, Mungu na watu wanaishi pamoja. Ni maisha ya mbinguni duniani. Ndio maana Mungu alihama mbinguni akaja hapa duniani akakaa miaka 35. Yesu alikuwa ni Mungu kabisa, tena alikuwa ni mtu kabisa. Na nilifundisha kwamba ule ubinadamu wake Yesu haukupunguza chochote kwenye uungu wake. Alibaki Mungu vile vile.
Sasa kazi za ibilisi ni nini? Ya kwanza tulisema pale msalabani, kazi kubwa kabisa ya ibilisi iliyovunjwa ni nini? Ni dhambi. Kazi ya pili inapovunjwa dhambi, kazi ya pili automatic inayovunjika ni adhabu inayotokana na nini? Na dhambi, ambayo ni laana. Na laana tukasema na yenyewe imebeba vitu vingapi? Vitatu. Laana yoyote imebeba magonjwa, imebeba umaskini, imebeba kifo. Maombi jamani ni bahati nasibu. Unaweza ukapata au usipate. Lakini ukielewa, ukaamini, ukaendelea kukitendea kazi kile kitu, kupata ni guarantee. Kwa nini Mungu yuko kimya? Ndio masomo yetu yale ya mwezi huu mzima. Ni kwa sababu ya vikwazo binafsi. Haleluya. Vikwazo hivyo binafsi tulisema ni nini? Ni udhaifu wa mtu binafsi. Nguvu ya dhambi bado inatuonea. Tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, hofu, wivu, uongo, hasira na mambo mengi yanayofanana na hayo. Tatizo lolote ulilonalo silimesha julikana. Tulisema chochote kilichoicha julikana ni cha muda. Haleluya. Kile ambacho hakijaonekana, ambacho kiko rohoni, ni cha kudumu. Sasa kinachoonekana ni nini? Cha kwanza, kanisa limezoea kitu kimoja. Kinachoonekana mara nyingi ni ugonjwa. Hicho ni kitu cha muda. Ukikaa vizuri na Mungu, uzima ni kitu cha kudumu. Sasa kwa nini ugonjwa bado upo? Ni kwa sababu ya kwanza ya madhaifu binafsi hayajaisha. Mungu anaendelea kukufanyia nini? Matengenezo. Anaogopa nini? Akikuponya, kuna baraka zingine utaziacha baada ya kufurahia lile tatizo dogo aliloondoa. Mungu nia yake sio kuponya magonjwa tu. Mungu nia yake akupe raha ndani ya nafsi yako. Akikuponya ugonjwa, akupe na maisha bora, akupe amani, akupe furaha, akupe na ulinzi, akuingize na mbinguni. Sasa wewe umekuja kwa shida moja ya kuondoa kitu kibaya. Huelewi kwamba huwa ana vizuri vingi anaweza kukupa.
Sasa Mungu anaonekana amenyamaza, anaonekana yuko kimya, anaonekana hajibu hicho kitu. Tumesema sababu ya kwanza ni madhaifu binafsi na vikwazo binafsi. Lakini kitu kingine, amenyamaza kimya, anaacha shida ile iendelee, au hakupi hicho unachotaka. Mungu anataka hicho kiwe ndio tiketi yako ya kuendelea kukaa wapi? Kanisa. Sasa Mungu anataka akufanyie matengenezo mengi, sio tengenezo moja. Sasa unapokaa darasani hivi, Mungu anakufundisha ili akuongezee maarifa, hekima, ufahamu, uzima, utimamu wa mwili, uwezo wa kuvumiliana na wenzako, uwezo wa kuchukuliana na wenzako, uwezo wa kusamehe na uwezo wa kujiheshimu wewe mwenyewe. Sasa Mungu anataka akufanyie matengenezo, anakuandaa kwa jukumu lililo kubwa katika dunia hii, kama sio kwa taifa lako. Tatizo linalokuleta kanisani kwa mara ya kwanza linakuwa chambo tu. Haleluya. Hebu mwambie mwenzio na umnyoshie kidole kama alikuwa ajui. Mwambie hivi, hiyo shida na hilo tatizo ni chambo, ili kikunase uingie kabisa kwenye mkono wa Mungu. Sasa Mungu huwa anaruhusu hata haya matatizo ambayo wengi yametuleta makanisani, ni Mungu anaruhusu, wala sio shetani nguo. Sasa ukiona tatizo limechelewa kuondoka, usikasirike. Ni Mungu mwenyewe anataka uchelewe ili uwe na nidhamu, ili uweze kubadilika. Maana matatizo yanasaidia kulitengeneza eneo fulani la tabia mbaya ya mtu. Lakini pia Mungu anaruhusu matatizo ili kukusaidia wewe ufikie malengo ya kiroho. Haleluya. Anaruhusu matatizo kukusaidia wewe ufikie malengo ya nini? Ya kiroho. Maana anasema
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Lakini Mungu yuko tayari kuondoa matatizo yote, kuponya magonjwa yote, kuondoa shida zote, kama utakubaliana na mimi kwamba na roho yako ifanikiwe. Roho yako ifanikiwe namna gani? Ufanyiwe matengenezo ili madhaifu binafsi yaondoke, nguvu ya dhambi iondoke, hofu iondoke, wivu uondoke, tamaa ya mwili iondoke, tamaa ya macho iondoke, kiburi cha uzima kiondoke, uongo uondoke. Kumbuka tulisema Mungu ana majukumu mangapi? 7. Jukumu la kwanza alimaliza, amesha kuumba, ndio wewe. Jukumu la pili la Mungu amesha kuokoa, ndio wewe umeokoka. Jukumu la tatu ndio hili anakufundisha ili upate faida. Unajua yeye Mungu anamaliza mambo yake. Jukumu la nne kazi yake ni kukuponya magonjwa yote. Na Mungu akisha kuponya ni lazima akubariki. Kazi yake nyingine ni kufanya nini? Kuwabariki watu. Ila kazi yetu na sisi kama wanadamu, tumesema majukumu ya Mungu yako 7. Kazi yetu na sisi tunatakiwa kufanya mambo haya. La kwanza, kukubali kujifunza. Kazi ya kwanza wewe kama mwanadamu, na mimi pia. Mimi unajua najifunza kupita hata wewe. Kukubali nini? Kuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Ndio maana mimi majina yangu yanamezia JD. JD maana yake ni Jesus disciple. Maana yake ni mwanafunzi wa Yesu. Cha pili, lazima uwe unaelewa hicho unachofundishwa. Unakazana kukielewa. Cha tatu, uwe unaamini. Imani ni uhakika ulioko moyoni mwako wa kile alichosema nani? Mungu. Hiyo ni sentensi rahisi zaidi. Una uhakika wa nini? Wa alichosema Mungu. Hasa ndio kwenye eneo la magonjwa tuna uhakika. Mungu anasema kwenye Mathayo ile 8:17, anasema hivi: mwenyewe aliuchukua udhaifu wetu na magonjwa yetu. Kwa hiyo hakuna magonjwa hapa wala madhaifu hapa katika jina la Yesu.
kwenye eneo la uchumi, kwenye Wakorintho wa pili ile 8:9 anasema yeye alifanyika maskini ingawa alikuwa tajiri ili sisi tuwe matajiri. Sasa Mungu anataka uwe na hekima ya kutosha akutajirishe. Utajiri kuna mwingine utamletea matatizo. Ndio maana lazima tufundishe vizuri mpaka uelewe. Kwa hiyo jukumu lako wewe, kwanza uwe na ukubali kuwa mwanafunzi wa Yesu, uelewe, uamini, uendelee kukiri. Alafu tulisema kitu kingine, imani tu peke yake haifanyi kazi bila utii. Bila utii haifanyi kazi. Na utii wenye uaminifu. Hasa Mungu anashika nini? Maagano. Hasa utii wenye uaminifu utatusaidia. Alafu kingine, Mungu anawapinga wenye kiburi. Mtu mnyenyekevu anakula cha uvungu. Cha uvungu ni nini? Ni kile ambacho sio staili yako kabisa, lakini mtu fulani mwenye mamlaka akigundua we ni mnyenyekevu sana, anakupa hata hicho ambacho ustahili. Bia mwenzio, Mungu anaweza kupa cha uvungu. Ukikubali kuinama, ukikubali kuwa mnyenyekevu, mkuwa mwaminifu, kufundishwa, kuelewa, kuamini, kukiri, utapata kila kitu. Haleluya. Tena na zaidi. Na Mungu anaishi na sisi hapa duniani. Yeye anakuwa mfadhili wetu, anakuwa mdhamini wetu, anakuwa daktari wetu, anakuwa mtetezi wetu, anakuwa mlinzi wetu, anakuwa baraka zetu, anakuwa hekima yetu, anakuwa maarifa yetu, anakuwa kila kitu kwenye maisha yetu. Mawasiliano zaidi unaweza kunipata katika simu zifuatazo: 0767409740. Simu ya pili ni 0767409840. Simu ya tatu ni 0715409840. Na simu ya nne 0784409840. Au ninaweza kupatikana kwenye mtandao
kwenye email ifuatayo: amikiambari@yahoo.com. Kwa kutumia simu hizo na email hii inapatikana muda wote. Mungu akubariki na azidi kukutia nguvu na kukuimarisha. Amen.